Monkey Master. Stiff record. Kono wa Stiff Touch Master. Kuna waandishi wa habari wameulamba kwa raha zao. Chini ana mchongoko. Ila kwa kweli. Mwanamuita Stiff Touch. Yeni mnyimo tunapiga bado. Ndo Stiff Touch huyo. Ana stolio kama upupu. Stiff Touch. Punk Master. Stiff Touch. Heno heno. Tuna studio yetu iko Magu mjini kwa lazi yetu. Tuna nyingine kwenye unge kwa lazi yetu. Nyingine iko hapa ndani ya Nzega kwa lazi yetu. Kwa kokote ulipo huduma inakukuta. Kama ni msanii wa kweli, msanii wa kuimba, hip hop sijui nani nani na Joe Money Stiff Touch kwa lazi zako. Heno heno. Kukubali sana. Mwana malia mbona panga mkononi vipi unakwenda shamba kulima ama kukata majani na kama una matatizo mtani niambie huko nashika na la duniani sawa nashika na ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji kama una matatizo mtani niambie we nikutoe stress na nikupe ushauri wa bure bebe kingwendulile heno heno habari ndio hiyo hayo ndo maneno Stiff Touch. Stiff Touch yuko na mdogo wake Aaron Touch. Watoto wabaya hawa kwa kupiga sebene za ajabu. Punky Master. Stiff record. Mkono wa Stiff Touch Master. Hapa hivi hapa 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 haya lembwa. Haya nawasha redio. Sawa ndio hivyo. Umeona? Kweli amebanwa na haja. Wewe. Umeona mtoto kabanwa na haja? Sasa ni zamu yako. Kubanwa na haja? Ndio maana yake. Wewe badala Stiff Touch Master.